This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Ombi yangu tu ni wakati tunapeleka mbele Kenya, wakati tumeshikana na handshake, wakati tunatengeneza hii katiba inaitwa BBI, we must ensure that BBI brings the country together. Hatuwezi sema BBI kwa mkono ya kushoto wala tunapigana na wengine kwa mkono wa kulia. Kama ni BBI, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, William Samoei Ruto, mkue pamoja. Kama ni handshake. Yes. Kama kitu yonako hapo, basi. Nikimalizia, let us put this country together. The President of the Republic of Kenya must lead the way in putting this country together. He must not be seen to be dividing the country on party lines, on political lines, on tribal lines. Wa Kenya saa hii wamechanuka. Wa Kalenjin, wa Gikuyu, wa Jaluo, wa Somali, wa Masai, tukue kitu kimoja, tushikane, tupeleke Kenya yetu mbele.